Rais wa Marekani Donald Trump amefuta vibali vya usalama vya wapinzani wake wa zamani wa chama cha Democratic Kamala Harris na Hillary Clinton pamoja na maafisa wengine waandamizi wa zamani. Hatua hii inajumuisha pia kufutwa kwa kibali cha usalama cha mtangulizi wake Joe Biden na wanafamilia wengine wa Biden. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Ijumaa, Rais Trump alisema kuwa ameagiza wakuu wa idara na mashirika ya serikali kufuta mara moja vibali vya usalama vya zaidi ya watu 15, akiwemo Antony Blinken, aliyekuwa waziri wa mambo ya nje, Jake Sullivan, aliyekuwa mshauri wa usalama wa taifa, Liz Cheney, aliyekuwa mwakilishi wa Wyoming. Kwa kawaida, marais wa zamani na maafisa waandamizi wa usalama wa taifa huendelea kuwa na vibali vya usalama kama heshima na ili kutoa ushauri inapohitajika. Vibali hivi huwapa fursa ya kufikia masuala na taarifa nyeti za serikali zikiwemo za kiusalama. Hata hivyo, hatua hii ya Rais Trump inaonekana kama sehemu ya kampeni yake dhidi ya wapinzani wake wa kisiasa, ikiwa ni pamoja na wale wa chama chake mwenyewe cha Republican. Hatua hii inafuatia tangazo la awali la Rais Trump la kufuta vibali vya usalama vya maafisa zaidi 50 wa zamani wa kijasusi ambao walikuwa wamesaini barua mwaka 2020 wakidai kwamba barua pepe kutoka kwa kompyuta ya mkononi ya Hunter Biden zilikuwa na alama zote za operation ya Urusi. Aidha, Rais Trump ameagiza kuondolewa kwa ulinzi wa majengo salama ya serikali kwa watu hawa, na hapo awali alitangaza kuondolewa kwa ulinzi wa huduma ya siri kwa watoto wa Biden. Hatua hizi zimekosolewa kama jaribio la kulipiza kisasi dhidi ya wapinzani wa zamani. Kwa ujumla, hatua hizi zinaashiria mwelekeo mpya katika siasa za Marekani, ambapo vibali vya usalama vinatumika kama silaha ya kisiasa dhidi ya wapinzani. Clever vipi? Mbona uko nyumbani saa hizi? Au na wewe shamba limekushinda kama mimi Unafeli wapi Mashaka? Yaani, hadi leo unategemea kilimo cha mvua rafiki yangu? Mimi hapa nilipo, naweza kuona kila kitu kwenye shamba langu. Watumishi wazembe na waona, nina mitambo ya kisasa ya umwagiliaji, nimeweza kuweka teknolojia za kisasa shambani, na mambo mengi yanaendeshwa kwa mitambo tu. Ingekuwa hujamaliza pesa, ningekuambia unipe oda zako. Mashaka, acha ushamba. Ina maana kazi yote inayofanywa na serikali ya awamu ya 6 wewe huoni? Hakuna kijiji cha Tanzania ambacho hakijafikiwa na nishati ya umeme. Yaani, serikali ya awamu ya 6 haina deni. Wewe jitahidi, fanya maombi, lipia uletee umeme haraka mpaka shambani kwako. Mimi nayaweza yote haya kwa kuwa gharama za uendeshaji ni nafuu sana nikitumia nishati ya umeme. Utajanjaruka lini Mashaka wewe? Tangazo hili limeletwa kwenu na wakala wa nishati vijijini REA.